markaasi jeedo socodka ka soo or kale imaw oo ifalo lacagan qeyriin way inaan wax ku dardaraa way saan arkay umalayn or kale magacaad maxaa u dambeeya kasaso u dambeeyay smoogta waxaan isku dambeeyay dhijinaa kasoo koole kasaso kabaasaaro isaso war ila heestan maxaa loo dhiibi socdaal daan u dhiibana heestan video duwis uma dhibta ha qadi jababule ku ja maxaa waran la ina suubala dhawaanay laba qof oo kala jeedo niyaa jabra ha waxaas waa xan xanta badanada ma ku cayishaa maxaa ka qaldan mana cayilay sida xanta badanada ma ku caatowda skiya bro waxa ku sheegay kor hadal haa haa hoos iyo hoos iyo sheegina skiya taqoon biya kitu bro aha kuna dema meni kunyo amba ami ku kunyo angu ya skiya na ku kunyo aje haab ude mame weza sawa crush wangu bro lakini leo nakam maget ana kam eh agani ana kuja si ha masomo mingi nasumbua ni mbaya sikia acha story yako acha nikuambie kabla uniambie mambo na wasichana unaona story ama ni mimi ngojea digaizo si fake najua lakini hii ni stress akili ni nywele sikia kitu yako sikia akili ni nywele sasa suacha nionge akili ni nywele lakini wewe umeamua tu kutumia kichwa yako kama kabati ya nywele bwana unatumia kichwa yako kama salon kichwa yako ni ndogo wewe waan tuugnima lagu bilaaba ma an i weydi dhaqan xumo waxan tintan haween markaa saaxato maxaa dhigar usha dheer aanay lagu dhiyeeyay ay waa aamusay maskiya sasa u benda topic ingine ay hoodee amesi mama sawa hata kama kaa bado amesi mama sikia amekupenda ama ni wewe unampenda mimi nampenda lakini najua atanipenda unajua nobody can resist me unaona hawezi kupenda amtulia haina jua ribu mimi sitaongea sana anaitwa nani mamile ha mamile mamile war hai unamjua ah mimi simjui sutulie lakini nashangana msichana mgani wewe umempenda ni stress tulia bro kwani unaona big story ama ni mimi alafu hizi nini unaandika Yes, kizini mkuwa bwa. Nani msani? Hassan Kafu ndugu yake. Msani bwa. Mambo brother. Haya. Hi. Ah, kosa kufua. Mkwaje? Ndio, karibu. Haya, karibu. Ah, usianguke, sorry. Ni nini wewe? Sasa unajua? Wewe nakujua. Sawa, uni best yangu. Si mniongeleshe sahi. Sasa, uni best yangu. Piga intro vizuri. Wacha ujinga. Socdal. Oh. Ambe socdal. Al-Fanan. This is my brother from another mother. Wacha kusema mimi ni mama yako, mama mwingine ni nini? Si mimi niko na mama yangu. Karibu naona baba sutulie. Sawa. Mwambie. Mimi ndo nilikuwa naniambia. Ni unacheka? Unacheka? Wacha nikuambie. Huyu. Wacha kumwangalia, unaangalia side wewe naongea na yeye. Angalia hivi ongea. Na nataka kuongea naye. Sasa. Nataka kumwambia nini? Sasa. Siwache tuongee. Sasa. Unajuana na huyu? Tulikuwa tunasoma pamoja. Huyu hakusoma, alikuwa tu shule. Hakuwea. Wale primary. Nini bro? Najua ulienda shule. Kuna tofauti ya kusoma na kuenda shule. Sawa. Alafu huyu acha nikwambie kwao shida iko. Na ile. Alafu amelelewa mahali mahali wa orphans. Sasa ni ujuane na yeye, si shida utaje. Shida inatoka wapi sasa? Alafu huyu jamaa ni mwizi. Ati mwizi. Uone sasa hivi uibe. Juzi uliiba socks. Mwizi ni mwizi. Socks gani na mimi ndo kupea socks? Sasa umepeleka wapi socks yangu? Aina gani? Hizi za kuweka mguu. In fact huyu jamaa ni mwizi. Alafu tena acha nikwambie ako na wasichana. Unasema huyu anaitwa Ayan? Ayan. Oh, yeye nule mwingine unaona hata ni sister yangu bro. Uongo. Hata wewe aliniambia atakucheza. Ndio tunajua. Sasa wewe usiwache mimi niende nikutete. Mrembo. Mwelewe. Ni wivu tu. Acha wivu bro. Wewe ni crush wangu lakini nataka nikwambie. Eh.
unaimbanga ama una nini? Nani huyu jamaa? Wewe tuimbie. Wewe unaweza dance? Eh. Sendo uko dance. Enda sasa. Ngoja. Enda u dance. Enda u dance. Enda na wewe u dance nataka kuongea na mimi bwana enda. Yeah. Mimi nitakutetea. Bro, hizi ni gani? Wewe enda. Akili ni nywele enda. Enda saloon. Narudi. Nadaf. Tuwezi ishi hivi. Nasuhame. Mimi mm-hmm. Na kwa hapa msanii. Washana huyu kijana akona manywele hapa asikudanganye. Hakuna imbanga? Hayai. Acha ujinga. Mimi wachana na unaona hii wasanii. Ngoma zao sasa mimi ndio sitaki kutoka alafu wado we arai. Hebu imba moja. Nikuimbie? Yeah. Hai. Nyumbani ni wapi? Moyale. Moyale si ndio? Hata nitaandika sasa ifa nitakuimbia ngoma yenye haijatoka bado. Sawa. Moyale ankada kailina. I'm always the king. You are the queen. King akor jermok. Together we are the kingdom. We need family. So Margaret, mimi najua kuimba. In fact, hii sasa sijatumia autotune. Waxa simadh gelin mok. Another thing, you are very beautiful. You are very hapo tu uko sawa? Niko sawa, si ndio? Uko sawa kabisa. Mimi nitaendelea kukimbia. You are I. Ona, naenda hivi narudi sawa? Haya, unarudi? Imba tu nakuja. Haya. Imba. Utakuja? Imba. Haya. You are. Sasa nakuja sawa? Moyale kada kailina. Moyale. Haya. Haya, imba. Amen. Beautiful. I am the king. Udke amalan qeyrin ma waxa qaldan. Gabadha way arrtay ma soo laabanayso ana kas. Dhimma laha laakin fanaan fan otma lagu joogo mo dadan u dira maxaan reaction ka soo bixiya heesan. Together I am beautiful.